Bismillahirrahmanirrahim. Mbele tu kitabu Tawdihun Nabai an muasisi Shia Abdullah ibn Saba, tumefika ukurasa wa 33. Mkumbuke mwanzilishi wa Ushia ni Myahudi Abdullah ibn Saba, na mwenye kitabu hiki alikuwa ni Mshia, akaachana na Ushia akatuandikia kitabu hiki ili tuweze kuona ubatili wa dini ya Ushia yeye aliyokuwa amekumbana nao huko kwenye dini ya Ushia. Naam. Leo tupo kwenye ukurasa 33 kuelezea tamshi la neno atashayyu, namna lilivyotumika sehemu nyingi ni kwa kusema vibaya tamshi hilo. I'lam, anasema jua bi annahu warada lafdhu tashayyu'i, hakika mambo yalivyo limekuja tamshi la tashayyu'i fil Qur'ani, katika Qur'ani fi 12 mawdhi'an, katika sehemu 12, na sehemu zote lidhammi illa qawluhu ta'ala, na sehemu zote linasemwa vibaya tamshi hilo isipokuwa sehemu moja tu, kauli ya Allah aliyosema wa inna min shi'atihi, hakika kutokana pia na mashia na wafuasi wa Nuhu na Ibrahima, ni Ibrahim hapa takdima au taakhir, ilikuwa ile wa inna la Ibrahima. Sasa ulama wakaona istifqal, uzito wa kukutana taukidi mbili kwa muda mmoja, taukidi ya inna na lam libtidai pia. Kwa hiyo ikawa imefanyika hivyo ili takhfifi patikane al-ahamia wake. Naam, inna min shi'ati la Ibrahim, na shi'ati dhamiri narejea kwa Nuhu, Nuhu kwa sababu inasemekana Ibrahim kama ilivyo maarufu ni moja katika dhuria cha Nuhu. Katika Swafati nenda katika 83 kurasa, angalia katika tafsiri za Qur'ani itakuongoza katika hilo. Wayatamilu fi qawlihi fastaghathahu alladhi min shi'atihi, akamwomba nusra, akamwomba msaidie kumtoa kwenye majanga ambaye yeye min shi'atihi ni katika wafuasi wenzake. Linakala Ibn al-Jawzi taksima hadhihi al-alfadh, amenukuu Ibn al-Jawzi mgawanyo wa haya matamshi ila 4 aqsam, kwenda kwenye vigawanyo vinne. Haithu qala fi nushatil ayuni an-nawadhiri, pale aliposema kwenye kitabu kiitwacho Nushatul ayuni an-nawadhiri, safha kuanzia 376 hadi 377, wadhakara ahlul ilmi, wadhakara ahlul ilmi, wameeleza wametaja wana ilmu, watu elimu, anna tashayyu'a fil Qur'ani ala 4 awjuhi, Ushia katika Qur'ani umeelezwa kwa njia 4. Kwanza, maana ya kwanza ni alfiraqu, kundi, makundi. Wa minhu qawluhu ta'ala, na kupitia maana ya hivyo kwamba Ushia ni kwa maana alfiraqu, makundi, ndio kauli ya Allah inasema innal ladhina farraqu dinahum, hakika wale waliogawa dini yao, wakanu shia, na wakawa makundi kundi. Neno shi'an kama tulivyoona ni wingi wa neno shia, kwa makundi. Suratul An'am 159. Pia na kauli Allah iliyosema walaqad arsalna min qablika, tuliagiza tulituma kabla yako, fi shi'il awwalin, katika makundi ya wale waliokuwa ni watu wa mwanzo. Waja'ala ahlaha shi'an, akawafanya watu wake ni shia, ni makundi. Wa qawluhu min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an, tukana wale ambao walioigawa dini yao, walifanya makundi yao, wakanu na wakao katushia, ni makundi kundi. Hiyo ni maana ya kwanza, ambapo neno shia linatumika kwa maana alfiraqu, makundi, na atashayyu linatumika kwa maana alfiraqu, makundi. Lakini pia maana ya pili ni al-ahlu wan nasab, linatumika kwa maana ya watu pia na ule unasaba wa kikabila ama wakina, kama itakavyokuja. Kwa minhu qawluhu ta'ala, na kwa maana kama hiyo ni kauli ya Mungu iliposema hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi, huyu ni katika shi'ati wake na huyu ni katika maadui zake. Amana arada min ahlihi fi nasabi ila bani Israil, kusudi kwamba huyu ni katika watu wake katika unasaba wa ile familia ya kibani Israeli. Maana ya tatu ndani ya Qur'an, ahlul milali, linatumika neno atashayyu
au ashiau kwa maana ahlul milal, watu wa dini mbalimbali. Wa minhu qawluhu ta'ala, na kwa maana kama hiyo ni kauli ya Allah iliyosema thumma lananzi'anna min kulli shi'atin, kisha tutatoa min kulli shi'a, kutokana na kila kundi, ayyuhum ashaddu, ambaye miongoni mwao ashaddu ni shupavu au ni mtu mwenye nguvu, mtu ambaye ni imara. Baadhi ya ulama wanasema neno ayu lina maana istifham, lakini ambapo hapa inaweza pia ikatumika kwa maana mausula bi maana alladhi. Neno ayu pia ukiangalia katika vitabu unaweza kukutana na hilo au kitumia kwa istifham kwamba ayyum ni nani miongoni mwao ashaddu, ambaye atakaye kuwa ni mtu shupavu, imara, mwenye nguvu vizuri. Sorry. Laqad halakna ashiyaahum, haka tuliwaangamiza watu wao. Pia kauli Allah iliposema nyingine kama fu'ila bi ashiyaihim min qablu innahum kanu fi shakkin muribin, kama kulivyofanywa kwa watu wao min qablu, kabla ya hapo, innahum, hakika wao, kanu fi shakkin, walikuwa katika usitasita, muribin, tena katika shaka ya wasiwasi. Sawa. Wa inna min shi'atihi la Ibrahima. Arabu, maana ya nne al-ahwa'u al-mukhtalifa,